Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Dugu katika imani, baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, na kumtakia rehma kipenzi chetu bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku ya leo, siku ya Jumapili, tarehe 13 mwezi wa 6, 2021, niko katika Markazul Kheyria. Markazi hii ni markazi ya mayatima, ya wasichana, watoto wa kike. Mabinti kama hawa tunawaona hapa ni mabinti ambao kwamba ni mayatima. Lililonifikisha mimi hapa ni amana inaotoka kutoka kwa dada yangu ambaye kwamba yuko Oman. Dada yetu huyu alinitumia amana. Kwa kuituma maana kama hiyo, kunambia shekhe, tafuta mahali ambapo kwamba ni pa mayatima, upeleke sadaka ya chakula. Nami nimelifanya hilo. Amana yake nimemfikishia ikiwa ni sadaka yao kwenye nyumba yao, kwa yale walionayo kwenye maradhi na mengineo. Namuomba Allah tabaraka wa taala kwa kupitia sadaka hii awapoze maradhi yao, afanye takhfifu katika kila ambalo kwamba ni zito kwao, na ingize furaha katika vifua vyao. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Hapa niko na mama ambaye kwamba ni miongoni mwa wasimamizi wa mabinti kama hawa. Karibu sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Unavyoniona hapa mbele yenu, mimi ni mama watoto hawa, mimi ni matroni wao, mimi waangalie walale, waamke, waoge watoto hawa ambao ni watoto hawana wazazi. Tunashukuru aliyenyoosha mkono akatuletea chakula. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri, amlipe hapa duniani na kesho akhera. Hatuna uwezo kwa kumlipa sisi, Allah atamlipa. Alivyotulingania Mtume sallallahu alaihi wasallam, atulingania, mwangalieni mtoto yatima. Huyu mtoto hana baba, hana mama, ambaye si nyinyi ambao mko huko mnatuona hapa, wanahitaji chochote kile, twahitaji nguo, twahitaji chakula. Inshallah Mwenyezi Mungu atawafungulia njia. Mkono uliotoa hii chakula, Allah ubariki iwe mengi, na Allah akukidhia haja zako. Ulionyosha mkono wako huu akutatulia matatizo yako, Allah atakuongoza hapa duniani na kesho akhera. Waada, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ismi wa namkusa wa Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arzukna bil alfi ulfa wa bil ba'i barqa bil ta'i tauba bil tha'i thawaban wa bil ayni ilman bil ghayni ghinan wa bil nuni nuran. Allahumma inna salqa nafwa nafya. اللهم اجعلنا من الموت توبا وعند الموت شهادة ومن موت جنة الفردوس. تقبل دعايا يا منان انك انت السميع الدعاء. وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. Paka hapa ndugu katika imani, twasema ulioleta sadaka kama hii, twamomba Allah tabarak wa taala atakabali dua hizi kwenye kuwafurahisha hapa duniani na kesho akhera. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.